Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO yatoa wito tunapopambana na virusi vya corona au COVID-19 tusiape kisogo maradhi kama TB. Ondoeni vikwazo kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya corona. Madaktari wasema ukweli, msiwaadhibu, wasema kamishina mkuu wa haki za binadamu. Na leo mashinani tunakwenda wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ili kufahamu wito wa watu wenye ulemavu katika mapambano dhidi ya virusi vya corona COVID-19. Usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Machi 24 mwaka wa 2020. Karibu. Tunapopambana na janga la kimataifa la kiafya la virusi vya corona au COVID-19 ni wakati pia wa kutafakari na kutoyapa kisogo maradhi mengine makubwa ikiwemo kifua kikuu au TB, amesema mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO hii leo wakati dunia inaadhimisha siku ya kifua kikuu duniani. Flora Ndocha na taarifa zaidi. Mkurugenzi huyo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ameikumbusha dunia na kila mtu kwamba ingawa virusi vya corona COVID-19 ndio vinavyogonga vichwa vya habari kila kona ya dunia, kuna gonjwa lingine la mfumo wa hewa ambalo ni changamoto kwa dunia. There is another respiratory disease that's both preventable. Kuna ugonjwa mwingine wa mfumo wa hewa ambao unazuilika na kutibika, lakini unakatili maisha ya watu milioni 1.5 kila mwaka. Na gonjwa hilo la muda mrefu ni kifua kikuu. Is the old-timer tuberculosis. Ameongeza kuwa wakati dunia leo ikiadhimisha siku ya kifua kikuu ambayo kila mwaka huwa ni Machi 24, hii ni fursa ya kuwakumbusha viongozi wa dunia kuhusu wajibu wao wa ahadi walioiweka kutokomeza madhila ya vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huu mbaya na wa muda mrefu, yani TB. The world is rightly responding to COVID-19. Dunia inachukua hatua mwafaka na za haraka kukabiliana na COVID-19. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kukumbatia lengo la uharaka huo kwa vita dhidi ya kifua kikuu ili kuwa na dunia yenye afya, salama na usawa kwa kila mtu. Safer, fairer world for everyone. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wakati umewadia kutokomeza TB, na takwimu za WHO zinaonyesha kwamba kifua kikuu au TB ni ugonjwa wa kuambukiza unaokatili maisha ya watu wengi zaidi duniani. Kila siku zaidi ya watu 4,000 wanakufa kutokana na TB na wengine zaidi ya 30,000 wanaugua ugonjwa huu ambao unazuilika na kutibika. Na katika kuhakikisha gonjwa hili linatokomezwa, WHO imetangaza mwongozo mpya kuhusu matibabu ya kifua kikuu ambayo yatasaidia kuwa na matokeo mazuri ya tiba kwa wagonjwa na kuokoa maisha. Tangu mwaka wa 2000, WHO inasema juhudi za kimataifa za kukabiliana na kifua kikuu zimeokoa maisha ya watu milioni 58. Nchini Uganda, serikali imeimarisha juhudi za kudhibiti virusi vya corona COVID-19 baada ya kuthibitishwa kwa wagonjwa wapya 8 katika nchi hiyo na kuwaacha wananchi wakiwa katika hali ya taharuki. Miongoni mwa hatua mpya zilizochukuliwa sasa ni uamuzi wa kufunga masoko ambayo yalikuwa yameachwa wazi na hali hii kusababisha bei ya bidhaa muhimu kupanda. Maelezo zaidi katika taarifa ya John Kibego. Wagonjwa wa COVID-19 walithibitishwa mpaka sasa ni 9, akiwemo yule wa kwanza kabisa aliyetangazwa usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 22 mwezi huu. Baadhi ya wagonjwa hao 8 wapya walisafiri kwenye ndege moja na yule wa kwanza, lakini walikwenda majumbani kwani hawakubainika mapema. Hofu imetanda na mamlaka yanachukua hatua zaidi, ikiwemo kufungwa kwa dharura kwa masoko ya kila siku yaliyokuwa yameachwa. Asubuhi ya leo inakuwa mbaya sana kwa sauli, tunakuja hapa bila kujua anti banaenda kufunga sisi, lakini tunaona kuona polisi naingia nasema mfunge mali yenu muende nyumbani. Banataka kuchapa sisi kiboko. Viatu mimi nilikuwa na viatu yangu mingi sana. Ulimaliza lini kuenda Kampala kununua? Kumina maliza kwa siku ya 3 wiki ya na kuisa hiyo. Minaweka milioni mingi kwa biatu, kama milioni 8. Katika mji wa Hoima, soko la nguo la Hadu ya Market limefungwa asubuhi ya leo, ambapo Utomu Mpawaisi, mkuu wa polisi wa kituo cha Hoima, amesema. Tumefunga hii sokoni juu ya hii coronavirus. Watu haikuwa mingi hapa. Tulipata information jana di watu wameshakuwa mingi hapa, sababu tulifunga hii sokoni za vijini. Wote walikuja hapa walikuwa mingi sana. Naitwa Zakaria Nyakojo. Hali iko mbaya sana. Ugonjwa umeingizana huku. Kwa hivyo wanaamua kufunga hiyo soko.
Wewe unafikiri kama masoko yanafunga, mipaka inafunga ya Uganda na nchi zingine, hali itakuwa namna gani? Hali itakuwa mbaya. Chakula imepanda, sukari imepanda, kila kitu bei juu. Na pesa tukaribu tunaishiwa. Sasa hatuna cha kufanya. Kando na hayo, mamlaka za serikali ya Uganda zimesitisha shughuli zote za wavuvi kwenye ziwa Albert kutokana na utata wa kudhibiti wavuvi kwenye ziwa hilo linalopakanisha Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Maeneo ya mijini yameanza kukimbiwa na wananchi, huku bei ya bidhaa ikipanda katika miji na vijiji. Serikali inatoa wito kwa wananchi kwa watulivu, kwani inafanywa kila iwezalo ikishirikiana na wadau wake kudhibiti mlipuko huu. Punde ni mashinani tunaungana na Abdalla Majura, mmoja wa wafanyakazi wenye ulemavu kutoka hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kenda, tunasonga mbele. Wakati idadi ya wagonjwa wa virusi vya corona COVID-19 ulimwenguni ikizidi kupaa na kuwa zaidi ya 330,000 huku vifo vikifika 14,652, kamishina mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet ametaka vikwazo vya kisekta duniani viondolewe ili mataifa yaweze kukabiliana na mlipuko wa virusi hivyo. Grace Kaneya na ripoti kamili. Taarifa iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi na ofisi yake imemnukuu kamishna mkuu Bachelet akisema kuwa vikwazo hususan katika sekta ya afya vinaweza kusababisha maambukizi na vifo zaidi na hata kusambaratisha mifumo ya afya. Misingi ya kibinadamu inapaswa kuzingatiwa kwenye vikwazo hivyo haraka, hususan kwenye vifaa vya matibabu na dawa, amesema Bi Bachelet, akitolea mfano Iran ambako amesema watu wapatao 1,800 wameshafariki dunia kutokana na COVID-19 kwa sababu vikwazo vinakwamisha wao kupatiwa vifaa kama vile vivutia hewa na vifaa vya kusaidia wahudumu wa afya kujikinga dhidi ya virusi. Bi Bachelet amesema zaidi ya madaktari 50 wamefariki dunia nchini Iran tangu wagonjwa wa awali wathibitishwe nchini humo wiki 5 zilizopita. Janga la corona linasambaa nchi jirani na litakuwa na madhara kwenye mifumo ya afya kwa nchi za Pakistan na Afghanistan. Amegusia kuwa vikwazo vya aina mbalimbali vinaweza pia kukwamisha huduma za kitabibu dhidi ya corona huko Cuba, Korea Kaskazini, Venezuela na Zimbabwe, ambako amesema baadhi yao tayari mifumo ya afya ni dhaifu. Amekumbusha kuwa ni muhimu kulinda afya za watu wa huduma na kwamba madaktari hawapaswi kuadhibiwa kwa kubainisha udhaifu wanaokumbana nao, kwa kuwa wao wako mstari wa mbele kumlinda kila mtu. Bi Bachelet ametoa wito kwa viongozi duniani kuwa kitu kimoja, akisema mshikamano wa kimataifa ni muhimu wakati wote katika kusongesha haki za binadamu na kwamba ni muhimu katika kusongesha maslahi ya kila taifa katika kipindi cha sasa. COVID-19 imethibitishwa katika mataifa 189. Na sasa ni mashinani tuungane naye Abdalla Majura, mmoja wa wafanyakazi wenye ulemavu katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam Tanzania, akitoa ushauri kwa serikali kutia mkazo kwenye mabasi ya abiria ya umma maarufu kama daladala ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Naomba serikali izingatie sana kwenye ujazaji wa daladala, ujazaji wa pantoni, treni za mjini hapa mwendo kasi zinajaza sana. Kwa naomba SMATRA wakazie, angalau itakuwa ngumu lakini naomba wakazie mkazo imradi wananchi wake waishi vizuri bila maambukizi zaidi. Kwenye usafiri wale mambo na changamoto ambazo unazipata ni kwa mfano kama sisi ambao watu wenye albino wenu wetu wa fibo. Kwa hiyo inawezekana kuna sanitizer imewekwa labda pembeni, wewe huwezi kuiona. Kwa hiyo naishauri serikali au SMATRA waelekeze makonda au waweke matangazo pembeni ya mlango wa usafiri wa umma kwamba kabla hujaingia inatakiwa unawe sanitizer. Pia kwa kuongezea,
na waomba wamiliki wote wa vyombo vya usafiri waweke angalau hata sanitizer au spirit kwenye magari yao, ili abiria anapoingia au kutoka wananawa spirit, au kama ikiwezekana siti ambazo waabiria wanakaa, abiria wakishuka tu zipuliziwe dawa ili atakayekuja mwingine asipate maambukizi endapo kama kuna mgonjwa alikaa wa virusi vya corona. Asante sana Abdalla Majura kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya Asumta Masoi anayechanganya picha hizi akiwa West New York, kutoka Elizabeth, New Jersey, ni mimi Arnold Kanda nasema kwa heri.